Ikiwa ni ukingoni kabisa mwaka huu 2023 ili kukaribisha ule mwaka mpya 2024. Ni matumaini yangu kila mmoja na historia yake ya tofauti kabisa kuhusiana na mwaka huu 2023 na hata kuweka matumaini makubwa kwa yale yote yaliyoshindikana katika mwaka huu ili kuyatimiza kwa mwaka ujao 2024. Leo nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza na lengo ni kufahamu mwaka 2023 ulikuwa vipi kwa upande wao na ni yapi matarajio yao kwa mwaka unaofuata ambao ni 2024. Hii ni News Update Media na mimi ni Mwanaidi Haruna. Kwa majina naitwa Lucas Maro Marigwa. Kiufupi ni mkazi wa Mwanza. Mimi naona mwaka 2023 umenikuta salama, ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la heri. Naona wakazi wa Mwanza tuko vizuri kwa machache ambayo yamejitokeza kwa wenzangu na labda kwa mengine ambayo siyafahamu, lakini kwangu mimi niko vizuri. Labda na mengine ambayo Mungu atakayojalia, basi ndio tutaendelea hivyo hivyo, sina mengine zaidi. Naitwa Twaibu Amdani Barongo. Mwaka 2023 kwangu naweza ukawa nikasema umekuwa mzuri sana. Na nimefurahia mwaka 2023 kwa mafanikio niliyopata. Na mwaka 2024 unaokuja nitajitahidi kuongeza nilichokipata, ila 2023 tunaikumbuka sana. Katika vitu ambavyo siwezi kusahau mwaka ni kuaminika nikiwa bado kijana mdogo na umri wangu ndio nao. Last kwamba nilikuja kufanya kazi nikiwa mdogo na kampuni kuniona nimefika kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kuongezeka kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo naweza nikasema huu mwaka siwezi kusahau kwa sababu ni mwaka ambao mimi kampuni imeniona ni mdogo, lakini pia na imenipa nafasi nyingine kubwa zaidi kuendelea kuonyesha ufanyaji kazi wangu ulivyo mzuri. Kwa hiyo ndio mwaka ambao nauamini na naupenda sana uloisha. Kwa majina naitwa Recho Bonifasi Rumbika. Mwaka 2023 umekuwa mzuri kwangu. Kwanza namshukuru Mungu, niko poa, niko salama na afya njema. Japo unaondoka kwetu, ila umeondoka salama. Baadhi ya malengo yangu yametimia. Na uombea mwaka 2024 uje vizuri niweze kutimiza malengo yangu yote. Na salamu zangu napenda kutuma kwa mamangu kipenzi Kurwa Marekela, yupo Kiseke, kipenzi changu Elizabeth Juma yuko Dar es Salaam Mabibo, na pia marafiki zangu wote, kote siwezi kuwataja moja moja, marafiki zangu wote, ndugu zangu kwa ujumla. Nawapenda sana. Jina naitwa Naomi, ni mkazi wa jiji la Mwanza. Nawashukuru sana kwa mwaka 2023. Na I'm so excited na mwaka 2024. Mwaka 2023 umekuwa mwaka mzuri sana kwangu. Somehow kuna vitu ambavyo nimevitimiza, kwa hiyo niko excited tena na mwaka 2024 nikiamini malengo yangu yatatimia. Na napenda kutuma salamu zangu za heri ya Christmas na mwaka mpya kwa familia yangu, kwa mwanangu Precious, kwa familia yangu, mamangu na babangu na ndugu zangu wote wanaonizunguka. Lakini pia natuma hizi salamu za mwaka mpya kwa wafanyakazi wote wa Alliance. Kwa mwaka 2023 jambo zuri ambalo siwezi kulisahau ni kwamba nahisi kama nimezungukwa na watu au nimekuwa na mtu ambaye amenisaidia sana kupush malengo yangu kwa 2023. So ninafurahi sana kwa sababu 2023 nimekuwa na mtu ambaye nahisi ni mtu wa ndoto zangu. Iko ndo kitu ambacho siwezi kukisahau kwa mwaka 2023. Jina naitwa Felicia ni Patrick Blakali, ni mkazi wa hapa Mwanza. Kwa mwaka huu kwa kweli mimi naona ni kwamba ni mwaka mzuri, ni mwaka wa baraka. Tunapata mvua na sijaona tukio lolote la kutisha isipokuwa so labda kwa mwaka jana ndo sitasahau kifo cha mpendwa wetu hayati Rais John Joseph Pombe Magufuli. Lakini kwa mambo mengine mimi naona ni nomo. Kitu ambacho siwezi kukisahau katika mwaka 2023 ni kitu kikubwa sana. Ya cha kwanza nikisema nirudi nyuma, nime next level katika upande wa kiuchumi, katika upande wa kazi nime move. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, au heiza niseme labda nitumie lugha hii,
katika mazingira yangu ya kazi kumove au kusogea mbele ni kitu ambacho siwezi kukisahau. Lakini pia katika mwaka 2024 ni mwaka wa kujipanga. Ule ni mwaka wa kuzalisha pia kitu kipya. Naitwa Doto Eriki. Ni mzaliwa wa Mwanza. Huu mwaka 2023 ni mwaka mzuri, umemalizika vizuri, tunasubiri uishe vizuri. Na tunasubiri mwaka 2024, tuna imani tutamaliza vizuri kama huu wa 2023. Ambacho siwezi kukisahau kwa huu mwaka 2023 viko vingi. Moja wapo nimebahatika kununua pikipiki, na hicho siwezi kukisahau hicho kabisa. Mimi nimejipanga mwaka 2024 kuongeza nyingine. Kwa majina naitwa Ali Hamisi Isa toka Mwanza. Ni mwaka tuseme ni wa kawaida kwangu, maana sikufikia malengo yale niliyopanga kufika katika mwaka huu. Lakini nashukuru Mungu niko salama, niko hai, kwa hiyo mambo mengine yataendelea kwa mwaka ujao. Mwaka wa 2024 ni mwaka wa mafanikio, kwa maana nimejipanga kutimiza malengo yangu yote niliyopanga ambayo mshindikana katika mwaka 2023. Then 2024 ni mwaka ambao nitapigana kwa hali na mali kufika malengo yangu yale niliyopanga. Kitu ambacho siwezi kusahau katika mwaka huu hapa ni mwaka ambao nimepita changamoto nyingi sana. Nafika paka hatua mbaya kimaisha, sijui unanielewa hapo. Kwa hiyo siwezi kukisahau, maana nifika paka mahakamani, sijui kesi mengi sana. Kwa hiyo siwezi kusahau mwaka. Hayo ilikuwa ni baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Mwanza kuhusiana na mwaka 2023 kwa upande wao na matarajio yao ya mwaka 2024 ambao tunatarajia kupokea hivi karibuni. Nikusihi tu, kama hujakamilisha mipango yako, bado una nafasi kubwa mwakani kwa kukamilisha mipango yako au ndoto zako. Kwa niaba ya News Update Media, tunakutakia heri ya mwaka mpya. Mimi ni Mwanaidi Haruna.